Wakenya zaidi wanaendelea kushinda kwenye mchezo wa Jipange na Viusasa wiki hii, washindi wawili wakitangazwa kwenye draw ya kila siku na kila wiki. Pamela Ndege ndiye mshindi wa hivi punde wa shilingi milioni moja, pesa taslimu kwenye draw ya wiki hii. Ndege anasema alipokea simu ya ushindi alipokuwa katika shughuli zake za siku. Julia Nyambura, Suleiman Mwangi walishinda wiki iliyopita wakiondoka na kitita siku ya leo. Fiti, sindio? That is the Jipange goodie bag. Ukiteremsha hivyo chini. Saa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni. Pamela, nilikuwa nakujulisha. Wewe ndio umeshinda milioni moja kwa ushindi wa Jipange, ushinde na Viusasa. Halo, iririta na hindi akiwa hivyo. Mimi niliingia kwa nikaingia kwa February nikafinya 72 41 77 nikaweka 50 bob. Hapo ndio nilishindia. How do you feel now that you are a winner of 50,000 shillings on Jipange? Yeah. Mimi ningependa kuambia watu wa nyumbani, Jipange na Viusasa ni kitu leo, na mwenye alikuwa na wasiwasi na hii game ajue kutoka leo ni kitu real. Achangamke pia. Achangamke pia.